Kwanza kama kawaida JKT wanapokutana na Young Africans huwa wanatoa ushindani mkubwa, wanakuwaga na ushindani, wanakuwa ni wagumu, japokuwa mara nyingi wamekuwa wakifungwa goli nyingi, lakini sambamba na kwamba wanafungwa goli nyingi, lakini kimbinu, utekelezaji wa majukumu uwanjani wanakuwa wako vizuri kweli kweli. Jana JKT walianza wakiwa chini, Yanga wakiwa juu sana. Walianza kwenye dakika 15 za kwanza Young Africans wakipress kwa nguvu, ndani ya dakika 10 za kwanza walikuwa wameshapiga kona karibia 7. Unaona ni namna gani ambavyo walikuwa wanatumia nguvu kusukuma mashambulizi, lakini JKT wakawa wagumu, wakashikilia bomba kwenye hizo dakika 15 za kwanza, hawakuruhusu goli. Baadaye Young Africans wakashuka chini kidogo, wakaanza kucheza kwa matukio na hatimaye wakapata magoli 3 kipindi cha kwanza, wakarudi kipindi cha pili wakafunga goli moja la 4, wakawa wamemaliza mechi. Mchezo wa jana tunaweza tukasema kwamba ushindi wa jana kulikuwa na kitu cha kuchagiza ndani yake. Shashaman Sharulile jana anaingia wavuni. Mechi iliyopita alikuwa kila akifunga ni kama FVS ilikuwa haiko upande wake, lakini jana Shashaman anafanikiwa kufunga goli lake sasa la pili. Wanayanga wamelipokeaje hili kwa Shashaman ambaye kwa sehemu alikuwa anajaribu kulinganishwa na Dumbia kule, striker la Simba lile? Jana wanayanga wamejisikiaje? Kwanza kwa desturi ya mpira wetu na utani tulionao wa Simba na Yanga, kunakuwa na bato baina ya watu wanaocheza Simba na wanaocheza Yanga. Kwa mashabiki wanawalinganisha watu wao. Goli la Sherulile la jana ni goli ambalo halikusubiriwa na Sherulile mwenyewe, limesubiriwa na mashabiki wenye wa Yanga, limesubiriwa mpaka na uongozi wa Young Africans. Utaona namna alipofunga goli aliwainua benchi, uongozi wote, alimuinua rais wa Yanga akashangilia kwa staili anayoshangilia Sherulile. Utaona ni namna gani viongozi wa Yanga pia wanaumia za kichwa. Kwa nini striker ambaye wamemsajili kwa hela nyingi, striker mwenye jina kubwa Afrika, alafu afungi magoli? Wakati huo huo kwa watani wao wa jadi kuna striker ambaye anazungumzwa kwa ubaya. Kwa hiyo kutokufunga kwa Sherulile kulikuwa kunatoa faraja kwa mashabiki wa Simba. Wanapotaniwa kuhusu Dumbia wanaambia na ninyi mna wa kwenu kwa hajafunga. Kwa hiyo kulikuwa kuna balance ya mizani, lakini kufunga kwa Sherulile kunaendelea kutengeneza tena lile daraja la Simba kuendelea kutaniwa. Ni utaona mashabiki wa Yanga walifurahi sana goli la Sherulile. Ilikuwa kwenye mechi mbili zilizopita ilikuwa ni kama Yanga akishinda bila Sherulile kufunga, hata kama ameshinda goli 5 watu hawaenjoy, ila Sherulile anapofunga hata kama timu imeshinda goli 2 watu wanafurahi. Kwa hiyo ilikuwa ni goli muhimu kwa upande wa Sherulile na kwa upande wa Yanga Afrika mashabiki. Kwa hiyo tuseme jana Sherulile amekata kiu ya mashabiki wa Young Africans pamoja na benchi zima la ufundi na management nzima ya Young Africans. Amekata kiu. Haya, bado sasa Dumbia na kazi ya kufanya kweli kweli ili kuweza kuwafuta machozi mashabiki wa Simba Sports Club. Sambamba na Sherulile kukata kiu, bado anakosa magoli mengi sana. Jana penyewe baada ya kuwa amefunga alikosa goli la wazi kabisa baada ya blanda ambayo ilifanya na mabeki wa JKT. Nafikiri kama asingekuwa amefunga na alafu akakosa goli lile, leo maneno yangekuwa mengi, na angesema huyu ni zaidi ya Dumbia. Kwa sababu Dumbia hajawahi kukosa nafasi kama ile, na hii ni nafasi ya pili nafikiri Sherulile anakosa kwenye mechi 4. Nafasi kama hiyo alikosa mechi ya Ngao dhidi ya Simba, golikipa Kasali akatoka golini akapunguza space, Sherulile akapiga nje. Hii ya jana pia yeye na golikipa anatumia nguvu nyingi sana, anapiga pale pale alipo golikipa ana save na mpira unamrudia kichwani anapeleka pembeni. Kwa kama sio kufunga goli press ingekuwa kubwa leo. Tunaweza tukasema kwamba kuna namna, pamoja na kwamba Sherulile ni mchezaji mkubwa, ana experience kubwa, amecheza ligi kubwa, amecheza katika michezo mikubwa hata zaidi ya hii ambayo inachezwa katika ligi yetu ya hapa Tanzania. Tunaweza tukasema kwa namna fulani kuna pressure kubwa ambayo anaipata kutoka kwa mashabiki wa Young Africans, kwa sababu tunaamini
katika mchezo wa mpira wa miguu tamaduni zinatofautiana. Unaweza ukawa umecheza katika vilabu vikubwa, lakini vikawa mashabiki, aina ya mashabiki si wale wa kukupa pressure kama vile ambavyo walivyokuja katika viunga vya Jangwani. Yes, inaweza kuwa ni factor kwa sababu Sherulile ametambulikana Afrika akiwa na Mamelodi Sundowns. Mamelodi Sundowns sio timu ya pressure mashabiki South Africa. Licha kuwa ni timu kubwa. Licha kuwa ni timu kubwa, timu zenye pressure mashabiki ni Kaizer Chiefs, Orlando Pirates. Mamelodi ni kama Azam Tanzania, haina hiyo pressure mashabiki. Lakini hauwezi pia ukaamini 100% kwamba Sherulile anaweza akaimezwa na hiyo pressure. Kwa nini? Kwa sababu ni mchezaji mkubwa ambaye amefanya makubwa Afrika na ametembea viwanja vingi. Hapa Tanzania penyewe amekuja kucheza na Young Africans akiwa Mamelodi Sundowns, ameenda Cairo kwenye pressure Al Ahly, ameenda Esperance de Tunis, amezunguka karibia Afrika yote. Kwa hiyo mimi nafikiri kwanza kuna tofauti ya yule Sherulile wa moto akiwa Mamelodi Sundowns na huyu Sherulile ni kutokana na majeruhi aliyopata. Baadaye kama amepoteza namba kwenye kikosi cha kwanza cha Mamelodi Sundowns, baadaye akaja kaanza kujitafuta taratibu. Nafikiri bado Sherulile anajitafuta, hajajipata Sherulile mwenyewe. Pale Young Africans kuna wachezaji wawili hawapoi hawaboi, naweza nikasema watatu. Kuna Yao Kwasi, kuna Max pia Nzingeli, pamoja na Shadrack Boka. Unawazungumziaje kwa performance ya jana? Shadrack Boka kwenye michezo mitatu ya kwanza yote amekuwa ni top performance. Max pia Nzengeli amekuwa ni top performance. Ndio maana hata kocha wa Yanga jana baada ya mchezo wakati anazungumza alisema ninashangaa kwa nini Max pia na Shadrack Boka hawachezi timu ya taifa, hawaiti timu ya taifa. Hawa ni wachezaji ambao wamekuwa na kiwango bora sana ukilinganishwa na msimu uliopita. Lakini Yao Kwasi nafikiri sasa ameongeza zaidi kuliko hata Yao yule tuliyekuwa tunamfahamu akiwa kwenye ubora wake kabla ya kwenda majeruhi. Tunamfahamu ni beki wa kulia mzuri sana, lakini ameendelea kutuprove na kutuongeza kitu cha ziada alichonacho. Jana kwenye top performance anafanya kila kitu. Timu inapokuwa inahitaji msaada wa mabeki kuoverlap, yupo mbele, yupo juu kwenye eneo la juu. Timu inapokuwa inahitaji msaada wa mabeki kukaba, yuko kwenye eneo la chini, anafanya kila kitu kwa usahihi. Kwenye top performance Yao Kwasi, Max pia Nzengeli, Shadrack Boka, ongeza na Albert Kangwanda kwenye top performance jana, na man of the match, assist 2 na goli 1. Hawa ni wachezaji ambao kwa namna yoyote, kocha yoyote huwezi ukawapangua kwenye kikosi cha kwanza, lazima utaanza nao. Katika mchezo wa jana, kwa tathmini yako kwa ujumla, Young Africans walikuwa bora katika maeneo gani, na ni wapi ambapo JKT inaonekana kwamba ilikuwa ni sababu kubwa ya kuwapelekea wao kuweza kupokea kipigo kitakatifu bao 4-0? Kama ukuangalia mechi alafu ukaambiwa matokeo kwamba JKT imefungwa goli 4, unaweza ukafikiri JKT walikuwa wazembe sana uwanjani. Lakini kama ukibahatika kuangalia hata marudio ya ile mechi, unaweza ukajiuliza yao goli 4 walikuwa wanafungwaje. Alizungumza kocha wa JKT Ahmed Ally baada ya mchezo, akasema kibahati nzuri kila mtu atacheza na hawa jamaa. Maana yake nini? Alikuwa anajaribu kutuma ujumbe kwamba tumefungwa ila sisi sio wazembe, sio dhaifu. Kuna namna wana quality wanatuzidi. Young Africans ukiangalia mechi na JKT alikuwa na game nzuri sana, walikuwa wanafika kwenye eneo la Yanga, hawakukaa nyuma, walikuwa wanamiliki mpira kwa nyakati. Tofauti yao na Young Africans walikuwa bora sana kwenye eneo la kunyang'anya mipira. Pale ambapo pale ambapo wanakuwa wamepoteza mpira, wana uwezo wa kunyang'anya kwa haraka, wana uwezo wa kufanya mashambulizi, wana uwezo wa kusogea juu, wana uwezo wa kwenda mbele, wana uwezo wa kupresi, kutafuta mpira wanapokuwa wamepoteza. Kwa hiyo Young Africans walikuwa bora kwenye eneo hilo. Na ukiangalia viungo wao kwenye eneo la katikati, Max pia Nzengeli, Duka Buya, Mdasiri Yaya, basi ukitaka wafunge Yanga au wasungue Yanga, kwanza lazima ufanye mambo kama 3-4.
Cha kwanza lazima uwe na mikimbio mingi kuzidi viungo wao, akina Maxim pia, akina Duka Buya, Mdasiri ya basi. Lakini hawa ni watu sio tu wenye mikimbio mingi, wako very physical, yani utimamu wa kimwili ni wa kiwango cha juu sana. Unapokuja bato ya kushindania mipira kwa kutumia mili, wako vizuri, lakini pia wako very aggressive. Tunaweza tukasema kwamba pia kuna namna ambavyo JKT hawakuwa na discipline kama kocha wao anagundua ubora wa Yanga. Niliona JKT walikuwa wanajaribu kupishana na Yanga, yani sikuona ile discipline yao uwanjani kuitambua Yanga kama timu kubwa. Ni mtego waliwekewa, JKT walianza kwa kukaa nyuma kwenye dakika 15 za kwanza, na Yanga alikuwa na press kweli kweli, akawa amepiga zaidi ya kona 7 kwenye dakika 10. Lakini baada ya kuonekana JKT wameshikilia bomba, Yanga akaacha, akarudi nyuma, akaanza kuwatega na ikabidi wafunguke. Walipokuwa wanafunguka ndipo ambapo walikuwa wanafungwa magoli ya matukio. Ukiangalia goma, wamefungwa goli la set piece, goli la Ibrahim Baka, wamefungwa goli pia la mazoezini la Shadrack Kiboka Isaka, inapigwa cross na Hussein Zakwani na mkuta Boka anafunga. Kwa hiyo wamefungwa magoli ambayo huwezi ukawalaumu kwa namna yoyote. Walitekeleza ambacho walitakiwa kufanya, wakifanya kila kitu, lakini quality ikaamua. Tuseme tu kwamba Young Africans tunaiona mbali, kama performance yao itaendelea kuwa hii na ubora wa kocha, pengine tunaweza tukaona Young Africans wapi katika michuano ya kimataifa? Kwenye michuano ya kimataifa inategemea na kwanza kwenye hatua za awali tunaamini wana hiyo nafasi ya kufika kwenye hatua ya makundi kwa kikosi walichonacho na daraja la wapinzani wanaokutana nao. Baada ya kuingia kwenye makundi tunaangalia wamepangwa kundi gani, lakini wao kama klabu wameshakwambia malengo yao ni robo finali. Lakini kama watafanikiwa kufika robo finali, pia unaangalia wanakutana na mpinzani gani. Unaweza kukutana mpinzani naye mudu wakafika nusu finali. Yanga sasa hivi wako kwenye quality nzuri, japokuwa timu bado kuna muunganiko fulani ambao bado najitafuta, na kocha mwenyewe anasema bado hajafikia kwenye kile kiwango anachotamani kuiona timu. Tutarajie kuona maboresho siku hadi siku, lakini kwenye ligi ya ndani unaangalia kwenye mechi 3 wana goli 11, mechi 3 goli 11, ni kiwango cha juu sana cha ushambuliaji. Kwa hiyo tuendelee kuwapa muda, tutaona makubwa. Shukrani sana Paulo. Asante sana.